Angola mana denarira eh sanye. Angola mana denarira eh sanye. Angola manango narira Thank you.
jamani. Watu wa Rerik jamani, jamani Rerik. Rerik jamani. Chairman ametuongoza vizuri. CEO ametuongoza vizuri. Watu wa Githurai ndio mmekataa. Ah, Githurai mnakosea. Watu wa Mwihoko, ah mnakosea. Mungu anawaona. Sikia yo instrument. Unakumbuka KBC Sundowner? Unakumbuka pale jioni? Sikia yo flute. Hatujadanganywa. Watu wa Central msijione vibaya. Wenzenu hawa.